za leo. Karibuni tena Sakapala TV. Tunapatikana kama kawaida Mtoni Kijichi, nyumba namba 148. Niwakumbushe tu sasa kusubscribe channel yetu ya YouTube Sakapala TV au kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunakutumia Sakapala CC na Facebook Sakapala CC. Kwa siku ya leo tutaenda kuangalia namna ya kushona gauni ambayo mtu yoyote anaweza akavaa. Yaani namaanisha mwembamba anaweza kaivaa, mnene pia anaweza kaivaa. Vile vile pia kama mwingine yupo katika hali ya ujauzito pia anaweza kaivaa, au pia mama ambaye ananyonyesha anaweza kaivaa. Kwa sababu gauni hii tunaenda kuweka elastiki kuanzia juu shingoni na katikati. Kiufupi gauni hii ni free size. Yaani yoyote anaweza kaivaa. Kwa kama kuna mama anayenyonyesha anaweza kaivaa, ikawa rahisi kwake kunyonyesha, au wale wasiopenda kubanwa na nguo. Vile vile ni size yao. Kwa kitambaa chetu cha leo tuna kitambaa cha mita 1.5 kama mnavyokiona. Kwa utakachokifanya, kwa sababu gauni hii hatukati, zaidi tunaikunja tu. Kwa hii ni mita yetu 1.5. Kwa nimeikunja mara moja tu kama mnavyoiona. Mita 1.5 tumeikunja mara moja. Kwa tutakachokifanya, tulichopima ni urefu wa mteja wetu, vile vile tukapima half, yani usawa wa kutoka begani mpaka chini ya ziwa half, ili kusudi hapa kwenye half sasa ndipo ambapo elastiki yetu itakapokaa, ili kusudi kumpa mtu ile kupumua. Kwa sababu mwingine, inawezekana mwingine kaenda kwenye sherehe bwana, ameshakula kashiba vizuri, nguo inambana. Sasa kwa nguo kama hii unakuwa comfortable vizuri. Kwa mteja wetu wa leo, urefu wake ana inchi 49. Kwa 49 na elastiki tutakayotumia, tutatumia elastiki ya robo inchi pia. Kwa huku juu sisi tutaacha na 50 tutaweka mpaka 51 ili tupinde.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tutashona elastiki. Na elastiki yetu itaanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia ubazi wa mbele mpaka ubazi wa nyuma. Kwa hiyo huku juu sasa, huku upande wa juu huu. Kwa upande huu wa juu tutaweka elastiki. Maana hapa tukipima tunapata inchi 30. Na tumeshasema kitambaa chetu ni mita moja na nusu. Lakini bega la mteja wetu, ili tuweze kujua elastiki yetu ishie wapi na vile vile mkono wetu uanzie wapi, kwa sababu kuanzia kutoka kwenye bega kushuka uende kwenye mkono hakuna elastiki. Na bega la mteja wetu ni 14. Kwa kama ni 14 kwenye 30, tukitoa inchi 14. Let's say tumetoa huku 8 na huku tukatoa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hapa tunapata bega letu. Nahisi mmeona eh? Kwa ina maana elastiki yetu itaanzia hapa mpaka hapa. Lakini kwa upande huu utashuka na mlalo wa bega ambapo utaenda mpaka kwenye mkono. Kwa hiyo hapa tutatoboa kidogo tu ili tupate sehemu ya kuingiza mkono. Kwa upande wa huku itakuwa ina haja ya kutoboa. Kwa kitakachofanyika, kuanzia hapa mpaka huku italalia tu kwenye mkono, alafu huku tutatoa upana wa mkono. Na upana wa mkono sio unakuwa mkubwa sana, inategemea na mapendekezo ya mteja. Kwa sasa hapa tutaenda kushona, alafu tuangalie jinsi nguo ya mteja wetu itakavyokuwa. Pamoja tutoe kitambaa kilichozidi. Kata kwenye mstari. Katia kwa nje kidogo. Katia kwa nje kidogo. Kata vizuri kitambaa chenye kilaini hicho. Kwa sasa hapa tutaenda kushona nguo yetu, alafu tuangalie kama itakavyokuwa. Nikukumbushe tu usikae mbali nasi, baki nasi, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Sakapala TV na kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii. Niwakaribishe sana Mtoni Kijichi, nyumba namba 148. Karibuni sana. Pia kwa WhatsApp namba yetu, msisahau pia kututumia maoni kama una maoni. Lolote linalohusu ufundi usisahau kutuandikia. Asanteni sana. Endelea kuwa nasi. Usikose sehemu ya pili pale ambapo tutakuwa tayari tushashona nguo yetu na kuiona namna ambavyo itakuwa.